Jambo moja lapaswa kukumbukwa nalo ni kuwa katika dhehebu la Katoliki, kuwa katika dhehebu la Wasabato, kuwa katika dhehebu la Anglikana, kuwa katika dhehebu la KKT, kuwa katika dhehebu lolote, si kuwa katika kanisa. Hayo yote niliyoyataja si makanisa, bali ni madhehebu ambayo yameanzishwa na wanadamu. Lakini kanisa limeanzishwa na Yesu mwenyewe. Alisema katika Mathayo 16:18 juu ya mambo huu, nitalijenga kanisa ambalo misingi ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kuwa katika kanisa ni zaidi, ni mbali sana ya kuwa katika madhehebu niliyotaja. Watu wako kwenye madhehebu na kujivunia hayo madhehebu, lakini sio kuwa katika kanisa. Utakuwa katika dhehebu fulani, lakini haimaanishi ndio uko katika kanisa. Nakwambia ukiwa katika kanisa utaachana na hayo madhehebu. Kwani kuwa katika kanisa ni kuongozwa na Roho ya Mungu. Na ukiongozwa na Roho ya Mungu, hautaweza kuongozwa na miongozo iliyotungwa na wanadamu. Kwani Roho ambaye anaongoza watu wa Mungu atakufanya wewe binafsi utoke au uondolewe katika madhehebu ili uwe huru. Kwani kuwa katika madhehebu hakumfanyi mtu kuwa huru. Kwa hiyo ili uwe huru lazima utoke kwenye madhehebu. Lazima utoke tu, na utakuwa na amani katika hayo. Utatoka tu. Kwa maana wanaoongozwa na Roho ya Mungu ndio watoto wa Mungu. Na Roho huyo anawafundisha yote na kukumbusha yote, Roho huyo. Kwa hiyo lazima itakufanya utoke tu katika madhehebu. Kwa hiyo kumbuke kuwa unajua unajivunia Usabato wako, unajua unajivunia Ukatoliki wako, unajua unajivunia chochote kile, lakini kuwa katika hicho haimaanishi kuwa ndio mtu wa Mungu. Haimaanishi. Unaona, ni mbali sana. Kwa hiyo pania sana na kujua sana kuwa umejengwa katika msingi ule ambao milango ya kuzimu haitalishinda kanisa hilo. Kwa hiyo kuwa katika Katoliki si kuwa katika kanisa. Kuwa katika YCD si kuwa katika kanisa. Kuwa katika kanisa ni mbali sana na hayo. Maana hayo yanaongozwa na watu, bali kanisa la Mungu mwenyewe, Masihi ndio kichwa chake. Na Roho anaongoza kwa watu wote, na Roho ndio aliyowaunganisha katika kanisa hilo. Basi ubarikiwe sana.